Nimesikia Jeremiah akiongea hapa, analia mambo ya maji. Maji. Sasa iko miaka 60 tangu tupate huru. Watu wakakoma bado wanalia na maji. Hiyo ni aibu, si ni aibu? Si ni aibu? Haimaliziki miezi 6. 3-4 tu tunaona kama maji iko hapa. Sawa sawa? Tukishika tu namna hii naona kama kazi inaanza. Tutaleta maji karibu na pale wananchi wanaishi, ili wananchi waweze kukula maji mangavu, maji ambayo ni imekuwa treated. Sawa sawa? Tumeelewana vizuri? Hiyo itafanyika. Pili, tutafanya mambo ya kusaidia wale wafugaji ambayo wana mifugo. Tunaleta kitu kinaitwa livestock insurance, bima ya mifugo, ili kama ng'ombe yako, mbuzi yako, kondoo inakufa, unapeana, unalipa pesa na insurance. Sawa. Tutajenga viwanda eneo hii. Mnaweka nyuma yenu hapa, kielekea kule kuna soko kubwa sana. Iko hapa South Sudan, iko Central African Republic, iko Uganda, iko Ethiopia, iko kule DRC Congo mpaka Cameroon, sio? Tutajenga viwanda pande hii. Tunatengeneza bidhaa hapa na tunasafirisha huko, tunauza huko nje. Sawa sawa? Na vijana na kina mama wanapata ajira. Unaona vizuri hapo? Hiyo yote itamaliza ufukara, umaskini katika taifa letu. Liko pande ya ujinga. Tumesema kama azimio, kuanzia mwaka ujao watoto wetu wote kuanzia nursery kupitia primary, secondary, tertiary mpaka chuo kikuu, hakuna karo tena. Sawa. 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 Wakimaliza masomo yao watapata ajira. Kazi sawa sawa pale ambapo wanaweza kupata mshahara mzuri, kuinua hali yao ya kimaisha na kusaidia wazazi wao. Sawa sawa? Hapana kazi ya kusukuma wilbaro. Kazi ni mtaka kusukuma wilbaro? Mtaka wilbaro? Mmekataa? Ngapi mmekataa wilbaro, nione kwa mkono hapa. Mwambie jamaa, mwambie yule jamaa wilbaro apeleke Sugoi. Apeleke wapi? Sasa wapi? Tena tuko pande ya ugonjwa. Tunaleta mpango mpya anaitwa Baba Care. Semeni Baba Care. Baba Care. Baba Care. Baba Care. Baba Care. Itahakikisha kwamba vituo vya matibabu zimeletwa karibu na pale wananchi wanaishi, ili wananchi wasitembee mbali sana kwa kutafuta matibabu. Sasa mama wajawazito wanapata shida sana, sio? Kwa hivyo tutaleta karibu, na kutakuwa na vifaa vya kutibu watu, kutakuwa na dawa, na kutakuwa na daktari na manase ndani yake. Sasa pili, tunaleta bima ya matibabu. Watoto, vijana, kina mama na wazee watakuwa wote chini ya bima ya matibabu, ili wakiwa wagonjwa wanapata matibabu hata kama hawana pesa. Hospitali to upgrade. Hii hospitali ya Lodwa to upgrade to level 6 referral hospital, ili sasa hakuna haja ya watu kutoka hapa ataenda mpaka Eldoret. Hapana, utatibiwa hapa hapa Lodwa. Wale watu ambaye jamii ambayo ni maskini, kuna bala njaa, hakuna chakula, hatutaki watoto walale na njaa, watapata msaada chini ya social protection program kila mwezi shilingi 6,000. Sawa sawa sawa? Umeelewana vizuri? Na wale wa mama ambaye wana watoto lakini hawana mabwana, wana watoto hawana mabwana, single parent mothers, sawa sawa? Mwingine bwana yake alifariki akawacha yeye na watoto,
yeye ni mjane, sio? Mwingine walioana na mtu mwingine wakapata watoto, lakini maisha kama mbaya wakawachana, talaka, sio? Mwingine alidanganywa na kijana, nakupenda sana, nitakuoa, tuendelee kufanya kazi. Ukafanya kazi, mtoto amepatikana, kijana ametoroka, sio? Hawa mama wanapata shida mingi sana. Hata watoto yao vile vile wanahangaika kupanda elimu, sio? Watapata msaada kutoka serikali ya baba na mama. Sawa. Kwa hivyo mimi ninasema twende pamoja. Mko tayari? Wangapi wako tayari kupiga kura kwa baba na mama? Sasa tunapeana notisi kwa wale tunakwenda kushindana nao. Juzi niliona yule jamaa akijigamba ati yeye anaweza kushinda baba, ati yeye ako na watu nini, baba anaogopa. Nataka ajue kwamba baba hawezi kuogopa. Niambia yeye kwamba alete watu yake na mimi vile nilete wangu. Tukutane kwa kiwanja, tuonane nao ana kwa ana. Sawa sawa. Mko tayari? Tumenyana nao? Tumenyana nao? Imesema Wakenya wana sababu, sio? Pili, Wakenya wana nia. Tatu, Wakenya wana uwezo ya kuleta mabadiliko kwa nchi yao, sivyo?